mavitabu ya shule. Hii ndio town ya Buna kwa leo imekaa hivi. Hii ndio mafuriko. Town yote watu wametoroka. Hii ndio mji wa Buna. Mafuriko ni hayo. Mafuriko ni hayo. Sasa hata kupata chakula ni ngumu, sababu hakuna njia ya kupita. Town yote imejaa maji. Hata kuna wengine vyombo yote zimepata hasara.